za kufanikiwa katika dunia. Na kumekuwa na maswali mengi sana hapa duniani juu ya swala la mafanikio ya mwanadamu. Haina maana yamekosekana mambo ya kufundisha mengine, lakini kama unavyofahamu, katika mji wowote hapawezi kuwa na ratiba ya watu kula maharage na ugali kila siku. Ni lazima kuwe na mchanganyiko wa vyakula tofauti tofauti according na namna Mwenyezi Mungu anavyoipa riziki hiyo familia. Hivyo basi, hata mtumishi wa Mungu huwezi kila siku kufundisha kitu kimoja juu ya masuala ya kwenda mbinguni peke yake, hali ya kuwa watu wako duniani na wanaishi duniani. Kwa kulitambua hilo, Prophet IPM nimeona kuna haja ya kutosha ya kuielimisha jamii ya Kitanzania na Afrika na dunia kwa ujumla kwamba mafanikio ni kitu muhimu sana na ni cha lazima kwa kila mwenye uhai anayeitwa binadamu, mwenye macho, mwenye masikio na mwenye akili timamu. Mafanikio ni kitu cha lazima na si kitu cha hiari. Ukilitambua hilo, itakulazimu utege sikio lako kwa umakini na kunisikiliza na kujua kwamba kumbe hili sio swala la kubembelezwa, ni swala muhimu sana ambalo wewe unapaswa kulijua na kulifanyia kazi katika matendo. Kila mtu anapanga kufanikiwa. Kwa hiyo kunao ulazima wa kutosha, ndugu msikilizaji unayenifuatilia popote, kujua kwamba kuna ulazima wa kujua haya mafanikio ni nini na nitayapata wapi. Utakuta mtu anatumia kila mbinu ili aweze kufanikiwa. Wako wanaotumia mbinu njema na wako wanaotumia mbinu mbaya. Lakini wale wanadamu wenye akili timamu wamegundua hakuna jambo hatari kama kuferi maisha na kuishi katika maisha ya ufukara hali ya kuwa una akili timamu. Na katika kupambana, wengine huenda kwa waganga wa kienyeji na kupewa masharti magumu, wengine hupewa masharti ya uongo, wengine hupewa masharti laini, wasijue kwamba kesho na kesho kutwa masharti hayo yatakuja kuwaumiza. Mwenyezi Mungu anasema, na yajua ya kuwa binadamu liko jambo moja la kufaa, la kufurahia na la kujifurahisha muda wowote, ashibapo. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema zote kubwa na ndogo, alladhi lahu milki samawati wal ardhi. Yeye ndiye aliyetuumba sisi wanadamu, na kama ametuumba Mwenyezi Mungu sisi wanadamu, ametupa akili ya kupambanua mambo mema na mabaya. Umepewa taarifa mbaya, lakini ukipata muda wa kumsikiliza muhusika inaweza kusaidia sana. Inaweza kusaidia sana. Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu, alitengeneza mahitaji yake. Na Mwenyezi Mungu alipomleta mwanadamu duniani, alimpa kitu cha kufanya. Kwa hiyo njia za sisi wanadamu kufikia malengo Mwenyezi Mungu ambayo anatamani tuyafikie, inahitaji kupata mtu mkweli, mkomavu wa akili, mwaminifu, mwadilifu, atakaye kuongoza wewe kufikia. Si kila njia ya mafanikio, si kila njia ya mafanikio unatakiwa kuijua wewe. Nyingi Mwenyezi Mungu ameziweka kwa watu.
Na Mwenyezi Mungu hizo njia kuziweka kwa watu haina maana kwamba wao ni Mungu. Ina maana kwamba yeye Mungu ameamua hizo njia wao watu wazipate kupitia hao watu. Leo sisi tunasomewa vitu katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, tunaviheshimu, ni vitabu vya Mwenyezi Mungu. Unafunguliwa Biblia, unaambiwa fungua Mathayo 7:7, unafungua. Ombeni mtapata, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupata, atafutaye huona, abishaye hufunguliwa. Tunanyoshewa mkono, tunakubariki, nenda kwa amani, umefunguliwa. Mtu anarudi nyumbani, maisha yanazidi kuwa magumu badala ya kuwa mepesi. Na uwezi ukatumwa kwenye jambo la mtu. Uwezi ukawa na wito unaofanana, sio wito. Unaposikia mtu katumwa na Mungu, Mungu anampa kitu ambacho kina utata katika jamii. Ndio maana mimi nimewaeleza watoto wangu, waumini wanaonifuatilia kanisani, mitandaoni, duniani kote, huwezi kufanikiwa mpaka tufate misingi na taratibu na sheria ambazo wenzetu walizifanya katika hichi kitabu kwa matendo. Nieleweke vizuri hapa, kwa matendo. Huwezi kuendesha gari darasani. Nifundishe gari, sawa. Niambie hii ndo steering, sawa. Hii hapa ndio gia, sawa. Gia namba 1 hii hapa, sawa. Namba 2 hii hapa, sawa. Namba 3 hii hapa, sawa. Namba 4 mwisho, sawa. Namba 5 juu, sawa. Nifundishe. Ukitoka kunifundisha hapo, naomba unipeleke kwenye gari nikafanye sasa exercise ya kuliendesha hilo gari. Tuliza kichwa unisikilize. Watu wanapata tenda za kutisha, watu wanapata fedha, milango inafunguka. Mtu ambaye alikuwa apigiwi simu zinaita. Tunataka matendo, sio maneno yaliyoandikwa humu tuishie kuyasoma peke yake. Mimi nataka dini iwe ni dini ya matendo, sio iwe dini ya historia, dini ya maneno. Dini ya maneno, dini ya historia haiwezi kutusaidia Waafrika. Okay. Mtawatambua kwa matendo yao. Si ndio nasema hivi? Sitaki mchungaji peke yake kuwa tajiri, waumini masikini. Mimi IPM sitaki hicho kitu. Kwa watu wangu walionifuata, marufuku kusali, marufuku kuwa mtoto wa IPM huna gari, huna nyumba, huna shamba, huna kiwanja, huna mji, huna mke, huna watoto. Kwa nini? Sababu hayo ndio maisha ya mwanadamu. Mwanadamu anatakiwa kuwa na usafiri. Zamani ningekwambia ununue punda. Sasa punda siku hizi hakuna, tunanunua magari. Mwanadamu lazima awe na biashara, awe na kitu cha kufanya, awe na kazi anafanya. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Kwa mimi lazima muumini wangu nimfundishe mambo ambayo ni sensitive, mambo ambayo ni critical, ili kesho na kesho kutwa aje kuwa na familia yake anajitegemea, kulikoni baadaye nimfanye kuwa zezeta aje kuwa ombaomba, adhalilike, kitu ambacho nakikwepa kwa gharama yote.